Ni wasaa mwingine tena, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Awali yote, tuanze kuangalia tathmini ya mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka saa 3 asubuhi ya leo. Mpaka saa 3 asubuhi ya leo, baadhi ya maeneo hapa nchini yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Picha ya satellite inatuonyesha uwepo wa mawingu katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan maeneo yanayozunguka ziwa Victoria. Hali kama hii inatarajiwa kusababisha mvua katika maeneo hayo. Usiku wa leo ni matarajio tukua maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Hali kama hii inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya mkoa wa Kigoma. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi ya Rosario yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na hapo kesho ni matarajio tukua maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya mkoa wa Kigoma. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi ya Rosario yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini kutokea kusini mashariki na kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini kutokea mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea kusini mashariki na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Vifuatavyo ni viwango vya juu vya joto kwa hapa nchini. Kwa hapa nchini, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuanzia joto 34 katika mikoa ya Shinyanga pamoja na Tabora. Jua inatarajiwa kuchomoza mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12 na dakika 4 na kumalizia huko Kigoma saa 12 na dakika 46 nyakati za asubuhi. Jua inatarajiwa kuzama mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12 na dakika 13 na kumalizia huko Kigoma saa 12 na dakika 55 nyakati za jioni. Mpenzi mtazamaji, tumalizia utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa barani Afrika. Kwa barani Afrika, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuanzia joto 40 katika miji ya Khartoum pamoja na Niamey. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna la ziada. Asante na usiku mwema.